Hamjambo wanafunzi wote, karibuni katika kipindi hiki cha Kiswahili. Mimi ni mwalimu wenu Bi Helen Mwangi. Ni matumaini yangu kwamba kila mwanafunzi amejitayarisha kwa kalamu na kitabu. Yale mambo ambayo tutakuwa tukifanya leo ni sarufi, na sarufi ambayo tutakuwa tukiangalia mnyamburiko wa vitenzi. Kwa hivyo ni kila mwanafunzi ajiandae vizuri ili tusome pamoja. Je, umejiandaa? Hapo ndipo nataka tuelewe. Tutaangalia kitu kinaitwa mnyamburiko wa vitenzi. Kila mwanafunzi andike hivyo. Tulisema kwamba wakati wowote ambapo unaandika kichwa, lazima kiwe katika herufi kubwa. Na katika mnyambuliko wa vitenzi, tutafanya kauli ya kutendesha. Leo tutaangalia, andika hapo kauli ya kutendesha. Hapa ni lazima tujiulize mambo machache. Katika kauli ya kutendesha, tunaangalia vitenzi. Vitenzi, tunasema kitenzi ni kitendo. Na kitendo hiki, tunakinyambua. Tunakinyambua katika kauli ya kutendesha. Na kauli ya kutendesha ni kwamba mtu au kitu au jambo limesababishwa kufanyika. Kwa hivyo vitenzi katika kauli hii, vikitumiwa huonyesha ya kwamba mtu, kitu au jambo limesababishwa kufanyika. Na kwa hivyo katika kauli hii, tutakuwa tukiangalia kitenzi fulani, alafu kinanyambuliwa na kuwa nini. Katika vya kauli hii, vitenzi vya kauli hii huishia na, sasa hapa ndio lazima tujue vinaishia na nini. Vinaishia na sha. Andika hivyo. Vinaishia na za. Vinaishia na fia. Vinaishia na nya. Na mwishowe, vinaishia na sa. Hapo tuelewe kwamba katika mnyambuliko wa vitenzi na ni katika kauli hii ya kutendesha, vitenzi vyenyewe vitaishia na sha, za, fia, nya na sa. Kwa hivyo tutaangalia hivi vitenzi vyenyewe kama nini. Tuseme tumesema kitenzi kama soma. Ili mwanafunzi aseme kitendo hiki kilisababishwa, tutasema nini? Somesha. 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 Pale imeishia na sha. Ametendesha. Mama ama mwalimu amemsomesha mwanafunzi. Mwalimu amesababisha kile kitendo kifanyike. Kwa hivyo tutasema sana, sasa soma, somesha. Kama ni cheza, cheza itakuwa nini? Cheza, samahani, cheza itakuwa chezesha. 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 Ile sha. Amemchezesha. Amemchezesha. Mwanafunzi amewasomesha wenzake sayansi. Tafadhali andikisha jina lako. Andika kitenzi, andika. Andika. Kitakuwa andikisha. Kitakuwa andikisha. Kwa hivyo ile kauli itakuwa hii. Sha, soma, somesha. Cheza, chezesha. Andika, andikisha. Hapo tuko sawa. Tutaendelea mbele na kuona vitenzi vingine ambavyo vitaishia na za.
vile vitenzi vitaishia na za. Kama tembea. Tembea. Tembea, utakuta kwamba itakuwa tembeza. Tembeza. Mm-hmm. Kimbia. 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 Tuandike hivyo. Tumai tunaendelea vizuri. Kimbia. Ehe, itakuwa nini? Kimbiza. Kimbiza. Katika sentensi yenyewe, tunaweza kuandika sentensi. Tuseme kwamba kuna jingine ambalo singetaka kusahau. Kama oa. Oa, itakuwa oza. Oza. Sija, nimeandika aza, lakini ni oza. Mm-hmm. Sasa pale ni lazima tujiulize. Katika sentensi yoyote, tembea inakuwa tembeza. Kimbia inakuwa kimbiza. Oa inakuwa oza. Ya kwanza, wazazi walimuoza binti yao kwa kijana yule. Wazazi walimuoza. Wazazi walimuoza binti, tunasema binti yao. Yao kwa kijana yule. Kwa kijana yule. Mm-hmm. Tukasema, sentensi yote huanza kwa herufi kubwa na humalizia kwa kikomo pale. Pale tumeona kwamba, pale umeangalia, walimuoza. Walisababisha hiki kitendo. Walimuoza. Kama ni kukimbia, tuseme kwamba mbwa amemkimbiza mtoto. Mbwa amemkimbiza mtoto. Andika hivyo, mbwa amemkimbiza. Amemkimbiza mtoto. Mwisho kumbuka kuweka nini? Nukta pale mwisho. Mbwa amemkimbiza mtoto. Hatusemi mbwa amemkimbisha. Tunasema mbwa amemkimbiza mtoto. Kwa hivyo pale utapigia mstari pale. Amemkimbiza. Tupigie mstari pale. Amemkimbiza mtoto. Tuangalie nyingine. Tunashukuru, tunakushukuru kwa kututembeza mjini. Tunakushukuru kwa kututembeza mjini. Tunakushukuru. Tuandike hiyo sentensi. Tunakushukuru kwa kututembeza. Kututembeza mjini. Hmm. Pale, tunakushukuru kwa kututembeza. Hatusemi kututembesha, kututembeza mjini. Pale, tupigie mstari. Mstari wenyewe pale, kututembeza. Kila mtu amepigia mstari? Pale, tuchore mstari. Kututembeza. Nafikiria tuko sawa hapo. Kwa hivyo, wewe kama mwanafunzi, lazima uelewe kwamba tembea hubadilika na kuwa tembeza. Kimbia hubadilika na kuwa kimbiza. Oa huwa oza. Tuko pamoja pale. Tutaendelea mbele na kuangalia vitenzi vile vinabadilika. Kuna vitenzi vingine ambavyo hubadilika na kuwa na kuishia na fia. Kuishia na fia. Kama nini? Ogopa, ogofia. Ogopa huwa inabadilika na kuwa ogofia. Nyingine, ongopa. Ongopa, ongofia.
Ngofya. Hapa tutakuwa na sentensi moja ambayo itajileta na kusema kwamba giza totoro huwaogofya watu wengi. Giza totoro. Giza totoro huwaogofya. Huwaogofya watu wengi. Huwaogofya watu wengi. Sasa pale, ile giza totoro huwaogofya. Itakuwa ogopa, inabadilika na kuwa ogofya. Kwa hivyo pale, ogofya, huwaogofya. Tupigie mstari. Tutoke hapo tuende mbele, ongopa, huwaogofya, ongofya. Mtu aliye na hulka ya kuongofya, ufanya nini? Ukiwa na hulka ya kuogofya, hulka ni tabia. Ukiwa na hulka, hulka ya kuongofya, ukiwa na hulka ya kuogofya, huaminiki kamwe. Kamwe. Huaminiki kamwe. Ukiwa na hii tabia ya kuongofya, huaminiki kamwe. Kwa hivyo, kile kitenzi ogopa hubadilika na kuwa ongofya. Kuongofya. Tunaendelea mbele, hapo tumesema hubadilika na kuwa fear, ogopa, ogopa, ogofya. Ongopa, ongofya. Tutaendelea mbele, tuangalie vitenzi vingine huwa vinabadilika na kuwa kitu kingine. Tuna vile vinabadilika na kuwa vya. Kwa mfano, nawa. Andika hivyo, nawa. Nawa. Nawa hubadilika na kuwa navya. Kuna kingine ambacho ni jua. Jua. Juvia. Sentensi zenyewe zile ambazo tutatumia pale. Ni vizuri kumnavya mtoto kabla ya kula. Ni vizuri kumnavya mtoto kabla ya kula. Unamnavya, unamfanya anawe mikono. Kwa hivyo hapo tunaelewa vizuri kwamba ni vizuri kumnavya. Sentensi jingine ambayo tunaweza kutumia, ama sentensi nyingine, hatusemi jingine, samahani hapo. Sentensi nyingine ni kwamba Ami alipowasili nyumbani, kakangu alienda kumjuvia habari. Ami, tulisema Ami ni nani? Ami alipoingia nyumbani ama kiamboni, kaka alienda kumjuvia. Kaka alimjuvia kilichokuwa kimetendeka, kilichotendeka. Hapo najua tuko pamoja. Ami alipoingia kiamboni, kaka alimjuvia kilichotendeka. Alisababisha kitendo kile kifanyike. Alimjuvia. Pigia mstari. Alimjuvia. Tutaendelea mbele na kuona vile vitenzi nya vile vinaishia na nya. Vitenzi vinavyoishia na nya. Kama nini? Kana. Kana. Hubadilika na kuwa kanya. Kana, kanya. Kuna kingine ambacho kinakuwa pona. Pona, ponya.
Katika sentensi, tuasema kwamba maombi ya imani yalimponya bwana yule. Maombi ya imani. Maombi ya imani. Maombi ya imani. Maombi ya imani, maombi ni ngeli gani hii? Maombi ya imani, maombi yalimponya bwana yule. Hapo tutapigia mstari. Pona hubadilika na kuwa ponya. Mwalimu aliwakanya wanafunzi. Mwalimu aliwakanya wanafunzi. Mwalimu aliwakanya wanafunzi. Kuhusu uraibu. Uraibu wa dawa za kulevya. Mwalimu aliwakanya wanafunzi kuhusu uraibu wa dawa za kulevya. Sasa pale alimkanya. Aliwakanya. Hapo ndipo nataka tuelewe aliwakanya. Kitenzi kana kimebadilika na kuwa kanya. Mwisho tutaangalia vitenzi ambavyo vinamalizia na sa. Vitenzi ambavyo vinamalizia na sa. Vitenzi vinavyomalizia na sa, na vitenzi vile ni kama nata. Nata hubadilika na kuwa nasa. Mfano wa sentensi ni kwamba mtego wangu ndio ulimnasa. Mtego, tuandike hivyo, mtego wangu. Mtego wangu. Mtego wangu ulimnasa. Ulimnasa nani? Ulimnasa kitungule yule. Kitungule yule. Nata hubadilika na kuwa nasa. Pale tumeona kwamba mtego wangu ulimnasa. Ulimnasa kitungule yule. Je, nafikiria umeelewa kauli ya kutendesha. Kuna maneno ambayo hubadilika tu, na akibadilika hubadilika katika kauli ile. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi unajua nya, kana, kanya, pona, ponya. Ukienda pale mbele nawa, navia, jua, juvia, ogopa, ogofia, ongopa, ongofia, tembea, tembeza, kimbia, kimbiza, oa, oza. Na ile tumesema soma, somesha, cheza, chezesha, andika, andikisha. Pale tumeelewa ni nini ambacho tumeandaliwa. Tumefika mwisho wa kipindi hiki, na ningeomba uendelee kusubscribe, kulike na kushare. Kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu vimeandikwa hivyo katika mtandao ule wa YouTube, na hata pale kwa Facebook, huu mtandao wa Facebook, you share, you like, ili wanafunzi wengine waweze kusaidika. Hadi wakati ujao, na watakia kila laheri.